Wananchi mkoani Rukwa wametakiwa kuchangamkia fursa za kupeleka watoto katika vyuo vya ufundi stadi ili kuwajengea ujuzi utakaowezesha kuajiriwa au kujiajiri baada ya kuhitimu mafunzo. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wazazi na walezi wamebainisha sababu zinazopelekea kuwepo kwa mwamko mdogo kuhusu umuhimu wa elimu ya ufundi stadi. Hiki chuo chetu cha VETA wameturahisishia kuwapeleka watoto, lakini wazazi hawana imani ile ya kupeleka watoto chuo cha VETA kwa sababu hata wakiwapeleka wakisoma hamna ajira. Ndio maana watu wanashindwa kuwapeleka watoto VETA, wanaona bora tu wakae nyumbani. Bado ukweli unabaki unasimama kwamba ajira ni chache lakini kazi ni nyingi. Kwa hiyo wanatakiwa wazazi wapate elimu, wawapeleke watoto wao VETA wapate ujuzi, alafu wapate kazi. Serikali imetusaidia sisi watu ambao tumemaliza kidato cha 4, tumekuja kujiunga na hiki chuo ili tuweze kutimiza malengo yetu. After hii anapenda nikimaliza hapa niajiliwe ama nijiajiri. Na kozi ya umeme ni nzuri kiwastani. Unaweza kujiajiri wewe mwenyewe au kuajiliwa. Ni zaidi ya milioni 76 vimenunuliwa hivyo vifaa kwa ajili ya kuwezesha. Kwa hiyo pia nitoe wito kwamba uwezeshaji huu mkubwa ambao unafanyika, ambao serikali imewekeza, watu waendelee kujitokeza na kutumia facilities hizi ambazo zipo. Tuendelee na kurasa. Wakulima wa pamba wa kijiji cha Mwamondi kilichopo kata ya Dutwa, halmashauri ya wilaya ya Bariadi, wameiomba serikali kuruhusu soko huria la zao hilo ili kuwepo na ushindani wa bei, hatua itakayomwezesha mkulima kupata tija ya kilimo chake. Msimu uliopita kampuni ziliruhusiwa kufanya uwekezaji kwenye kata, na kipindi cha kuanza zoezi la ununuzi wa pamba kipaumbele kilikuwa kwa mwekezaji husika. Misimu iliyopita kampuni zilikuwa zinakuja hapa zaidi ya 6, kwa ushindani wa bei ulikuwepo. Lakini kwa msimu uliopita 25, 26 hapakuwa na ushindani. Kampuni anakuwa mmoja, kwa anajisikia kwa bei atakayoisema. Ndio maana tulianza na 1200 tukaishia 1200 bila kupandishwa bei. Na hiyo ilisababisha wakulima wengi wakate tamaa ya kulima pamba. Omba makampuni yaongezeke kwa sababu pawe na ushindani wa bei za wakulima, na wakulima wawe na juhudi ya kulima pamba kama miaka ile ya nyuma. Kuna mtu mmoja anaweza akalima ekari 20, lakini sasa hivi hawezi akalima kwa sababu ya bei imeshuka sana. Baadhi ya wenzetu wengine kwa sababu anaona yeye kata fulani yeye ndo amewekeza, kwa hiyo yeye ndo amepewa kibali cha kununua pamba kwa wananchi kwenye eneo hilo, anaitumia vibaya nafasi hiyo. Bei inaongezeka, yeye haongezi kwa sababu anajua kwamba wananchi lazima watakuja kuuza kwangu. Safari hii wajipange kabisa. Tumalizie kurasa kwa hili. Zaidi ya wakazi 9,000 wa kijiji cha Mchomoro wilayani Nantumbo mkoani Ruvuma wanatarajia kunufaika na mradi mpya wa maji safi na salama unaotekelezwa katika eneo hilo. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 2.2 unatarajiwa kuhudumia vijiji vya Mchomoro na Songa Mbele, ukilenga kumaliza changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji iliyokuwa ikiwasumbua wananchi kwa miaka mingi. Yaani ninashukuru na ninafurahi baada kuona maji yameanza kuja huko. Mimi mwenyewe mamalisha kwa napata tabu sana, nilikuwa napata tabu. Ndio moja na noshi 500. Wewe ndio 6, lazima nitoe ndio 6 kwa kutwa. Kwa hiyo kupitia maji, yani nimefurahi, yani ninashukuru. Kutoka saa 10 kama mtu kwa mlani, maji ilikuwa shida, kwa saa hizi tunafurahi sana. Na neno la kumwambia mheshimiwa Mela, tunashukuru sana na mama, tulikuwa na mandoo tulipikia maji hapa. Kwa saa hizi tunafurahi sana tunapopata maji. Kifupi tumefurahi sana kupokea mradi wa maji ambacho ni kilio cha miaka nenda rudi ambacho tulikuwa tunapambana nacho Mchomoro. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Juma Zubeda Homera ambaye ni mbunge wetu ambaye pia ni waziri, ameupambania huu mradi mpaka leo hii. Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.